Hapo isemi ya kufanya mazoezi. Ndio mheshimiwa waziri kwa kuelezea tu. Hii ni eneo kwa ajili ya matumizi ya umma. Na hiyo sehemu kubwa itakayobaki itakuwa landscape kwa ajili ya watu kukaa, kupumzika na vitu vingine. Hicho kisehemu kitakuwa ni kidogo kwa watu ambao watakuwa interested. Miongoni mwa wale ambao wamekuja kwa ajili ya kupumzika na vitu vingine, wenye interest kwenda kufanya mazoezi na vitu vingine, maana sio watu wote wanataka mazoezi, wengine hawahitaji. Niulize kwa nini hapa? Kwa sababu nyinyi mna open space nyingi, lakini kama ni interest ya michezo, mimi najua Kinondoni mna viwanja vya michezo zaidi ya 100. Kila shule ya sekondari na kiwanja cha michezo, kila shule ya msingi na viwanja vya michezo, Mbweni kuna viwanja vya michezo. Why here? Kwenye open space hii. Kwa nini? Mheshimiwa Waziri, ilibidi tuweke hapa kwa sababu watatumia watu wote wa aina yote. Ukipeleka kwenye shule, maana yake space kwa ajili ya matumizi ya shule na watu wanaozunguka shule. Lakini hapa yeyote, hata wewe yeyote watano ndio yeyote. Watano ni ule mchezo wa kufanya kuendana na uwanja. Kama watu wanafanya mazoezi, wanaweza kuingia mpaka 30 au 40. Inategemeana. Nataka kujenga, mlimpa contractor Tanzania Building Works pale Coco Beach. Tumewazuia kwa sababu mnavyovijenga nyinyi ni vya kibiashara. Rais amesema fukwe zitumike kwa wananchi wote huru. Tulizuia ujenzi pale. Na siku ile tumevunja pale, akasema eneo la Coco Beach lisijengwe. Leo mara ya 3 nashuhudia tena mimi mwenyewe hapa. Na bahati nzuri bado nipo, najua hii historia. Narudi hapa. Hakukuwa na sababu yoyote, mkurugenzi, hamna kiu ya viwanja vya michezo Dar es Salaam. Kama mnataka kudevelop viwanja vya michezo, si lazima muingie kwenye open space hii ya thamani. Hawa wote wanaokaa hapa wana majimu, wana hela ya majimu hapa. Hawana shida kucheza michezo watu watano hapa. Wote wanaoishi hapa wana hela ya kwenda gym. Hivi mkilitunza ili eneo likakaa, likatunzika, likaboreka, tukapanga pamoja eneo lote hili, tukimaliza hizo infrastructure, mna hasara gani, mna haraka gani? Huyo ni Broalis kweli aliyechagua kwamba anataka hapa? Kwa nini msijamchagulia mahali pengine? Why kila mara mnatempa hapa? Rais anakataa, nyie mupo. Mimi nimekuja hapa, nimefukuza na watu, nyie mupo hapa hapa. Why Coco Beach? Hivi likiwakalia hivi linawakera? Ili wazo lazima lina mtu mmoja. Mea, ili eneo linawakera likikaa wazi. Viwanja viko 4 hivi. Vimewashinda, kuanzia leo nitavichukua, nitatoa hati, itaandikwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Maana nyie mmeshindwa kumanage, mna tamaa. Hivi unajenga kadubasha kama haka. Alafu eti mchezo ndio nausikia mimi Tanzania. Unajenga pitch, uwanja wa mpira kabisa, Mkapa, Benjamin Mkapa Stadium ya watu 5. Hapa. Alafu unasema utawasaidia Watanzania wote. Watanzania gani atatoka Mbagala watu 5 watakuta wameshajaa? Open space zote, mkurugenzi, nikukumbushe, zinatawaliwa na sheria. Nimeshauliza majirani wote, hawakushirikishwa. Matumizi yoyote ya open space yanapobadilishwa lazima yashirikishe wadau majirani. Wanahitaji. Lakini la pili, hii haiwezi kuwa, afisa mipango miji umewadanganya, haiwezi kuwa temporary structure hii ya manondo. Open spaces zinajengwa temporarily kwa temporary structures. Huwezi kutia nondo hapa alafu kasema ni temporary structure. Hili ni jengo la kudumu. Jengo la kudumu kabisa. Mimi ningekuwa na akili, ningejua labda kwa sababu mna timu ya Kinondoni, hata Kinondoni watafanya mazoezi. Timu ya Kinondoni na watu 22. Mna akili nyie mnacheza mpira wa watu 5. Hata timu yenu tu ya wilaya haiwezi kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwanza mmekiuka sheria, hamkushirikisha wadau, hatukukuta mabango yote hapa mmebandika kwamba eneo hili tunataka tuliwekee matumizi haya ya kudumu, lakini tunabadilisha matumizi. Sasa tumeamua nyinyi wananchi huku Coco Beach tunataka tuwajengee uwanja wa kucheza watu 5. Hamkufanya. Lakini uko mwongozo. Nyinyi halmashauri za wilaya, uwezo wenu ni kupanga tu open space, lakini kuzibadilisha matumizi hamwezi mpaka mshirikishe wizara. Na narudia tena, kote makamishna wasaidizi mikoa yote, ndio maana nimewaweka. Hakuna halmashauri yoyote kubadilisha matumizi ya open space mpaka nyinyi ofisi zangu za mikoa zilizopo kule chini ya makamishna wasaidizi mjue. Mna uwezo wa kupanga tu, lakini kubadilisha hamna. Mkurugenzi, mna uwezo wa kupanga tu, ndio mamlaka ya upangaji, lakini kwenye open space hamna uwezo wa kubadilisha matumizi.
mpaka wizara zijue. Mkishajipangia tu kwamba hii ni open space, imekula kwenu, haibadiliki mpaka exhaust revenue zote kwamba hamna uwezo wa kufanya lolote isipokuwa kwenye open space. Hizi open space zibaki, na nataka makamishna wasaidizi wapekue open space zote zinazotamaniwa namna hii, lazima zirudi kama open space. Hizi ni land bank za thamani za wananchi. Mkishapanga nyinyi wapangaji kwamba hii ni open space, inatoka mikononi mwenu, inakuwa ni mali ya wananchi. Kwa hiyo mnapotaka kubadilisha, si kazi yenu, lazima wananchi waulizwe, jamani, ile ardhi yenu sasa tunataka kuipora, tunataka kutengeneza kiwanja cha watu 5. Hamwezi kukaa kule mmejifungia, mnapora ardhi ya watu wote maskini wa Dar es Salaam, halafu mnatengeneza kitu cha watu 5. Na DC upo, rafiki yangu, na sijui kama wamekushirikisha. Mambo makubwa haya, open space zinatawaliwa na sheria, si issue yenu tu. Halmashauri ni mamlaka ya upangaji kamili, ndio afisa mpango miji, lakini kubadilisha matumizi haya hamna uwezo huu. Na nataka hili nirudie tena nchi nzima, ni marufuku kwa watu wangu kuwashauri vibaya wakurugenzi kubadilisha master plan. Master plan hamna uwezo wa kubadilisha, nyinyi mna uwezo wa kuzipanga tu. Zibaki kama zilivyo, haziwawashi hizi, zitawasaidia baadaye. Sisi tutakufa, vizazi vijavyo vinahitaji, miji hii inahitaji kupumua, lazima zibaki master plan. Hapa mtaendelea kupatunza kama palivyo, mtasafisha, wananchi wataendelea kushughulika kama palivyo, na tulisema kama serikali tutashirikiana pamoja na wadau wenye jiji hili la Dar es Salaam, tupange pamoja matumizi bora zaidi endelevu ya eneo hili la Coco Beach. Tumwache Mheshimiwa Rais amalize kazi yake ya kutuwekea hiyo infrastructure, miundombinu hiyo, barabara hizo. Watu wakitoka Surrender Bridge watatolea hapa, wakitoka pale watakata kona hapa, watapita hapa. Hizi barabara zote zinaboreshwa. Baada hapo tutapata kitu cha maana kidogo kinachoendana na matoleo ya thamani ya barabara na daraja lile kutokea hapa Coco Beach. Tuliwazuia pale, mmeona msogea hapa. Baada hapa mtaenda wapi? Police officers mess. Kwa hiyo narudia tena, Kinondoni mmezidi tamaa. Kama mlikuwa na nia njema, mna wadau wa kujenga viwanja vya michezo, tunazo shule za sekondari hapa Kinondoni. Mkajenge, mwapeleke hao wadau wakajenge viwanja kwenye shule za sekondari, ili mfufue na vipaji kule, watu wajifunze kwa vitendo kwenye shule za sekondari. Tuna viwanja kila shule. Lakini yako maeneo mapya tuliyopanga kama Mbweni na maeneo mapya yote yana viwanja vya michezo. Vile ni vya michezo. Hii ni open space. Msigeuze open space kuwa viwanja vya michezo. Hapana. Mkipata mfadhili wa michezo, nendeni mkajenge kwenye viwanja vya michezo vya mashule ya msingi, shule ya sekondari, na vile vilivyopangwa kwa ajili ya shughuli za michezo. Open space zibaki kwa matumizi yote ya umma. Nataka mtu akijifurahisha anatembea na umbwa wake hapa atembee. Siku ya Jumamosi mtu anataka kuuza karanga hapa auze. Mtu anataka kuuza mihogo, amechoka kukaa kule chumbani kwake, aje kupumzika hapa na kiti chake aje akae. Lakini msianze kufunga ili eneo kwa majengo kama hayo. Hapana. Hii ni marufuku. Na hii itakuwa ni mara ya mwisho. Haitatokea tena kwa Kinondoni. Chini ya meya huyu ambaye anajua historia hii, haitatokea. Kwa sababu huyu nilikuwa naye miaka yote. Hata nilipokuja kuwafukuza wale wafanyakazi wa halmashauri zote nilianzia Kinondoni na huyo alikuwepo. Kisa ni hapa. Hapa mnapatamani sana, kuna nini? Milioni 300 ndio ziwatoe roho. Hivi unakuja kumwakaribisha mtu meya kwamba mradi wako wa kwanza ni kuharibu open space ulioikuta. Alafu kiwanja chenyewe unajenga cha watu 5. Mbona unaoingiza mkenge wa afisa mpango miji? Kiwanja cha watu 5 umekiona wapi cha mpira? Eneo la prestige la heshima kama hili unajenga kiwanja cha watu 5. Kwa hiyo nakwambia Mheshimiwa Meya, mradi huu unakufa leo. Sawa? Unakufa leo. Eneo hili la open space linabaki kama lilivyo na viwanja 4 intact. Endeleeni kulitunza, pangeni matumizi ya muda, wananchi waendelee kuja kuzoea kuosha magari hapa na kupumzika wanavyotaka kama ilivyokuwa, na Mheshimiwa Rais anabariki uamuzi huu, na kwa sababu ndio maana aliagiza na eneo lile la Coco Beach msiliendeleze sasa. Twende kwa hatua. Serikali ni endelevu.
Leo tuna akili ndogo, kesho tutapata akili kubwa. Tusubiri akili kubwa, tutapata mambo makubwa ya kuendeleza pale. Lakini eneo hili bwana DC haliendelezwi tena. Sawa. Nataka kuona hizi bati zinaondoka leo na kazi inafanyika leo na pana baki wazi. Hii ni open space yako. Ningekuomba meya wewe na kujua sana Songoro mnyonge, tena jina lako mnyonge. Pitia open space zote. Inawezekana nyuma huku kuna watu wanashughulika nazo tena. Mmeshakula sana, najua hiyo ripoti inayo ili waondoa watu wakubwa fulani hapa. Lakini open space Kinondoni na Dar es Salaam zimechezewa na mijini. Tafadhali open space hazichezewi. Halmashauri pangeni, hamwezi kuzifuta. Lakini la pili, fukwe si mali yenu nyinyi halmashauri kuzigawagawa. Fukwe zote zinatumiwa tu, zinagawiwa tu kwa matumizi ya kibiashara au hoteli chini ya kamati ya ugawaji wa ardhi kitaifa. Kwa hiyo halmashauri zote nchi hii hamna uwezo wa kugawa fukwe. Hamna uwezo wa kugawa vilima, labda kwa ajili ya madini ndio kuna wizara nyingine. Hamna uwezo wa kugawa visiwa. Imetokea sasa halmashauri mnagawa visiwa, mnagawa fukwe. Sio kazi yenu. Ni kazi ya National Land Allocation Committee. Kwa sababu kule tunatarajia wawekezaji wakubwa waje kuwekeza kwenye fukwe. Na ni marufuku mtu yoyote aliyepata kibali cha kujengwa kwenye fukwe kuzuia wananchi kuingia kwenye fukwe kwa kuwatoza pesa. Ni marufuku. Fukwe ni wazi kwa kila mtu. Ukipewa kibali cha kujenga kwenye fukwe, ujue mwananchi atakatisha, ataingia mpaka kuona maji bure. Kuna trend huku Masaki, mawapi huku mawapi, watu wanazuia watu kuingia kwenye maji. Ni marufuku. Watu waruhusiwe kuingia kama Coco Beach mpaka kwenye mchanga, kwenye hoteli zote za beach waingie mpaka kwenye mchanga. Ni marufuku maskini kuzuiliwa kwenda kuona mchanga au bahari kwa kutozwa pesa. Fukwe ni mali ya raia wa Tanzania na ni huru kwa kila mmoja. Kwa ajenda ya leo ya kujenga hiki sijui pitch, uwanja wa mpira wa watu 5, marufuku. Unaitwaje kwa maana ule tumezoea football. Unaitwaje? 5 side. Watu 5. Marufuku kabisa. Hakuna kujenga hapa. Bwana Meya, tukalipokea. Umelielewa? Tukalipokea. Bwana mkurugenzi wa Buhigwe na nani wa Kinondoni? Bwana DC. Naam. Unasemaje? Kwanza mimi nikushukuru kwa sababu hata mimi mwenyewe nimepita hapa Jumapili nikaona hii, na jana nilikuwa nazungumza na mkurugenzi kumuuliza kuhusu hii. Bahati mbaya mfumo wetu ulivyokaa huwa hakuna mfumo ambao unawalazimisha kuleta taarifa za makubaliano kama haya kwetu, na kwa hiyo baada ya kuona jana na mimi nilimuuliza mkurugenzi akanielezea wanachotaka kufanya. Sasa kabla hata tusijarudi ofisini tukae tujadili, leo jana wewe mwenyewe ukanipigia tena jana kwamba kuna hili na kwamba leo utakuja hapa. Sasa ngasema basi kwa sababu wewe unakuja, basi nije nisikilize ambacho unakuja kukitolea maelekezo, na sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza. Lakini niseme nafikiri mheshimiwa, lazima kuwe na mfumo ambao una check and balance. Vitu kama hivi vinavyohusisha maeneo ya namna hii, kuwe na mfumo ambao unafanya mamlaka za wilaya kuwa notified. Kwa mfano mimi mwenyewe nisingepita juzi kuona, nisingejua kama kuna jambo la namna hili linaendelea, kwa sababu mamlaka ya upangaji yote imeishia kwa mkurugenzi, na wakisha maliza wakikubaliana mimi nakuwa sijui chochote mpaka nipate baraka ya watu wangu, timu yangu kuona na kunijulisha kwamba kuna hili. Kwa hiyo nilipoona, na mimi jana nilikuwa nimeanza, mkurugenzi tumekaa jana tukazungumza, na leo kanitumia michoro nikaona, nikasema ngoja na mimi nije sasa kwako, alafu tusikilize maelekezo, na kwa sababu umeshatoa maelekezo mimi nikuhakikishie tutasimamia na kuyatekeleza maelekezo yako. Haya, wala sisubiri.
Ukija tingatinga